Kwa mara ya kwanza Vanny Boy amemvaa Hit Baba, na hii imetokea baada ya mtu mzima Hit Baba kumsifia sana mtu mzima Harmonize, kusema kwamba Harmonize ni msanii wa kwanza kabisa kuvunja rekodi katika platform ya YouTube baada ya kuingiza viewers milioni moja kwa siku moja. Mwisho siku mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza mtu mzima Hit Baba. Sasa huku na huku mtu mzima Vanny Boy akaibuka na kuonyesha kwamba Hit Baba kile ambacho anakizungumza kwamba hakiko sahihi sana. Istoshe, Hit Baba aliandika kupitia kurasa yake Instagram ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa unaonyesha kabisa basi mtu mzima Harmonize yeye ndo msanii wa kwanza kabisa kuingiza idadi ya watu wengi sana kupitia mtandao wake wa YouTube. Nazungumzia kwamba mtu mzima Harmonize alibahatika kupata zaidi ya viewers milioni moja katika mwezi huu hapa Ramadhani, ambapo wasanii wengi wanadhani kabisa katika mwezi huu hapa ni mwezi mgumu sana wa kazi. Nazungumzia kwamba msanii anaweza kufanya kazi alafu isiende, kwa sababu watu waga wapo busy kinoma noma katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani. Lakini hii ikawa tofauti kwa mtu mzima Harmonize baada ya kuachia ngoma lake la Attitude, ngoma kali kinoma noma ambayo mshirikisha mtu mzima Awilo Logomba, lakini mule ndani pia yuko Hit Baba. Mwisho wa siku sasa mambo yalikuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa Hit Baba anaendelea kuzungumza huku na huku kusema kwamba Harmonize ni msanii pekee kabisa ambaye amevunja hiyo rekodi. Lakini mwisho wa siku bana Vanny Boy akasema kwamba isiwe kesi, akafua naye kuonyesha kile ambacho aliwahi kukifanya. Nazungumzia kwamba alisema kwamba miongoni mwa rekodi ambayo anayo na pia ameitunza vizuri kabisa ni rekodi ya ngoma ya Tetema. Sasa mambo ni mengi kino mwanao kupitia mtandao ya kijamii, na hii unaisikiliza kupitia Kim Media, lakini pia unaitazama kupitia Kim Media. So hakikisha kwamba umesubscribe cha kwanza kabisa kama unatazama video hii hapa kwa mara ya kwanza, lakini pia pale ambapo utakuwa umesubscribe usalama kengele hapo chini, alafu pia hakikisha kwamba una like na kucomment kupitia Kim Media kwa kile ambacho utakuwa unakisikiliza na kukitazama, alafu na kwa ni nzuri tam safi OG. Hakikisha pia una share kile ambacho unakitazama na kukisikiliza kupitia Kim Media kwa shikaji zako, lakini pia nikukwambie kwamba usisite kupata mfululizo wa matukio yote makali ambayo yatakuwa yanatokea kupitia 255 TZ ambayo yatakuwa na trending noma noma kupitia mitandao ya kijamii kwa kusubscribe, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri cha msafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media, umetisha kinoma noma, si ndiye? Asante na karibu sana. Bana, gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Vanny Boy pamoja na Hit Baba bana wameanza kurushiana maneno, na mwisho siku mambo kaya ni mengi kina mwanaume, na kama unavyojua bana mtu mzima Hit Baba ni chawa wa Harmonize, na mwisho wa siku bana mambo yamekuwa ni mengi baada ya kuonekana kabisa kati ya Harmonize pamoja na Vanny Boy wana tofauti kubwa sana. Na mwisho wa siku pia Hit Baba ameingilia kati na kuonyesha kwamba kile ambacho kinatokea ye huaga anamkingia kifua mtu mzima Harmonize. Sasa hii bana kwa mara hii ya pili basi ikawa tofauti, kwa sababu mtu mzima Vanny Boy akasema kwamba isiwe kesi, kama Hit Baba umelianzisha basi na mimi mwenyewe nalianzisha. Sasa hii imetokea baada ya mtu mzima Hit Baba kuandika ujumbe mrefu kupitia akaunti yake ya Instagram akielezea namna ambavyo Harmonize amevunja rekodi. Aliandika kama hivi: napenda kutoa shukrani kwa wadau wote wa muziki na mashabiki wote duniani kote, kiukweli kutoa wimbo kipindi cha Ramadhani tena saa 2 usiku Harmonize TZ ni shujaa, ameweka rekodi ya Afrika, amekuwa mwanamuziki wa kwanza kutoa wimbo mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanikiwa kuvunja rekodi zilizotangulia. Kama mnabishia na nibishia, naombeni msanii wenu mnayemwamini atoe wimbo kipindi hiki, watu wapo kwenye swaumu, uone kama milioni moja hajatumia wiki nzima, ila mjeshi milioni moja viewers siku moja, ndio ujue ukubwa Attitude. Natoa pongezi kwa Harmonize TZ kwa kuendelea kuniamini kuwepo kwenye wimbo bora wa mwaka 2021, ka tayari kwa album bora ya Harmonize. Pia makofi kwa Awilo Logomba kwa kutupa dhahabu zake zote, akihakikisha upendo wake na wasanii wa TZ ukiendelea. Kongo na Tanzania litakufa jitu, huko uongo ushaanza Basata, fungieni mameneja wa uongo wa kila vitu vyao. Okay, wa kila vitu vyao wanadanganya wa Tanzania. Uongo Attitude ndio kiboko yao. Au sio? Hichi ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Hit Baba kupitia kurasa yake wa Instagram. Mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa anaisifia sana ngoma ya kwake Harmonize, lakini pia anamsifia sana Harmonize kusema kwamba Harmonize amevunja rekodi kinoma noma. Sasa mwisho siku pia mtu mzima Vanny Boy pia naye akasema kwamba isiwe kesi. Akaposti kupitia kurasa yake ya Instagram, akaandika kama hivi: my song Pepeta teaser 4.5 million viewers in one day, haitokuja tokea teaser tu kufika viewers hao
kumbuke kumbukumbu tunzeni jamani. Tetema 1 million in 17 hours my move on the way. Hiki ndicho ambacho amekiandika, akasema kwamba nyimbo yake ya Pepeta imefikisha idadi ya watu milioni 4.5 kwa siku moja. Ni kitu kikubwa sana, na hii tofauti na Harmonize. Harmonize yeye kwa siku moja amefikisha milioni 1, na ambapo Hichi Baba akawa anazungumza sana, lakini mwisho wa siku akasema kwamba haitakuja kutokea. Lakini pia Tetema ilifikisha viewers hao milioni 1 ambao anazungumzia Harmonize ndani ya masaa 17 tu, na kwamba haikutimia hata siku moja. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Kupitia mtandao wa kijamii, niandikie comment yako kwa kile ambacho umekisikiliza na kutazama, kwamba unaona kwamba kati ya hawa wawili, kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy, ni nani ambaye unaona kabisa kwamba ana upepo mwingi sana kupitia platform ya YouTube account yake, au sio? Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Hakikisha kwamba upichu na chochote kwa kusubscribe, lakini pia kwa kulike na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu tumekubalikisha katika mwaka huu hapa 2021 kwa niaka yako kabisa, alafu inakuwa ni nzuri, tamsafi OG, si ndio? Speedy ni ile ile, kuhakikisha kwamba nakuletea mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ, alafu inakuwa ni nzuri, tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa time yako nzuri na kipekee, lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia Kim Media. Umetisha kinoma noma, si ndiye? Asante sana. Bye bye na kwaheri kwa sasa.